Karibu tena mtazamaji na shukrani sana kwa kuchagua taarifa za Mbiu ya KTN. Ukumbi wa siasa za ugavana katika kaunti ya Bomet umeendelea kuchacha huku naibu wa Rais William Ruto akihakikishia wakazi kwamba chama cha Jubilee kitanyakua kiti hicho na kwamba gavana wa sasa Isaac Ruto ataelekea nyumbani kwenye uchaguzi mkuu ujao. Cecilia Wakesho na taarifa zaidi. Naibu Rais William Ruto aliwasili kwenye uwanja wa michezo wa 181 ulioko mjini Sotik. Agenda kuu ikiwa ni kuwapigia debe wagombezi wa kiti cha ugavana Joyce Laboso na mbunge wa zamani wa Konoin Julius Kones kama juhudi za kumngatua gavana wa sasa Isaac Ruto kwenye uchaguzi wa mwezi Agosti. Wananchi wa Bomet, unajua kiti cha gavana ulikuwa mmenipatia na ninaomba maombi yenu tena. We are going to run sisi kama Jubilee. Hiyo maneno ya vote yosega ni vote sisi atuna. Wawili hao wakijipigia upatu wiki chache kabla ya kura ya mchujo wa chama cha Jubilee inayotarajiwa katikati mwa mwezi ujao. Mimi na Ponesi tumekubaliana. Tumekubaliana tutafanya siasa ya amani. Kabisa ya amani. Nijiuze, yeye ajiuze. Lakini mimi najua tarehe hiyo siku ya nomination Javio set kwa maskani. Naibu Rais ambaye amedaiwa kuwa mstari wa mbele kumpiga debe Laboso aliyepia mbunge wa Sotik halikadhalika naibu spika wa bunge la taifa akaamua kukishambulia chama cha gavana Isaac Ruto huku akiwahakikishia wakazi kwamba Jubilee itakifagia chama hicho. Dunia hii ni ya Jubilee ama ni ya mashakani? Ya Jubilee, si namna hiyo? Hebu nione wale wanasema ni ya Jubilee dunia hii. Ubabe wa kisiasa kati ya wafuasi wa chama cha mashinani na wale wa chama cha Jubilee haujakuwa jambo geni katika kaunti ya Bomet, huku vita vikionekana kuwa kati ya naibu rais William Ruto na gavana Isaac Ruto. Cecilia Wakesho, KTN News. Na seneta wa Baringo Gideon Moi amehimiza serikali kutilia mkazo usawa katika sekta ya elimu humu nchini. Gideon alikuwa akizungumza kwenye hafla ya kuwatuza wanafunzi bora wa mtihani wa kidato cha 4 wa Moi High School Kabrak. Alitoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba wanafunzi wa kike wanapata mazingira sawa ya elimu na wenzao wa kiume. Mkurugenzi mkuu wa shule hiyo Henry Kiplagat aidha alimuunga mkono Gideon na kusema kwamba kama jamii ya Kabrak itahakikisha kwamba wanafunzi wanaendelea kunawiri katika masomo yao. Wanafunzi 95 waliopata alama ya A- na A walituzwa. Wanafunzi bora wa taasisi hiyo kwenye mtihani huo walikuwa Kalia Kimurgor na Victor Sang. To education stakeholders and all Kenyans, my assurance is that the school has continued to provide equal opportunities to both the boy child and the girl child. All of you here today can attest the fact that Moi High School Kabarak has helped demystify the myth that only single-sex schools perform well. It has since inception been the top mixed school performer. To our 2016 class, whom we are celebrating today, we wish you success and God's blessing in your future endeavors. It is for this reason that the continuing students in our school are emulating their predecessors, and we are proud of each of them, for they shall also succeed by the grace of God. Our fidelity not only to high academic standards, but also values and moral character is founded in our school's foundation, which is anchored upon Christian teachings. It is for this reason, ladies and gentlemen, that the Moi High School Kabarak verse is Ecclesiastes chapter 12 and verse 1, which says, remember your creator in the days of your youth. The girls have done better than the boys. Now, the boys of 2016 were not really, they say they cannot accept something like that. There's no way the girls were going to beat them this round.
And these boys work very hard. And for sure, they thrashed our girls in 2016. I'm hoping the girls of 2017 will reclaim their position come next year. So our boys and our girls work hard and they compare favorably. I would like to confirm that this school changes the learners. It changes even the vision of the learners. When I joined this school, for instance, my idea was just to stop at Form 6 because in the surrounding villages and my own village, the highest level of education I attained then was Form 4. So I thought being at the level of Form 6 was the pinnacle of education, and that to me was the final thing to do and proceed to the work of life. But when I came to my high school, Kabarak, I realized that the transition to university was close to 100%. Viongozi wa jamii ya kaunti ya Mandera wanatarajiwa kukizindua chama kipya kwa jina Economic Freedom Party ambacho watatumia kugombania nyadhifa mbalimbali wakati uchaguzi mkuu jao sehemu ya Mandera. Kwenye sherehe ya kuwakaribisha viongozi walioteuliwa na baraza la wazee, viongozi hao wamesema tayari wamejaza nyadhifa mbalimbali za uongozi. Kaunti ya Mandera imegawanyika huku kukiwa na wafuasi ambao wanaunga mkono wazee wa jamii na wale ambao wanapinga mfumo wa demokrasia ya maelewano. Chama cha Economic Freedom Party kinakuja wakati taifa limesalia na miezi minne kabla ya uchaguzi mkuu. Utasema wabatiri, nikisema wabatiri, munasema tumejipanga. Matana kwenye ujimbo tumekuta nae, leo tukona chama yetu, chama ya watu ya Mandera na Kenya mzima, tukona wafugaji yetu, tukona wafunimba yetu, tukona wale ambao wanaunga mkono. Takriban shilingi bilioni 17 zimeibwa katika mashirika tofauti tofauti, benki na hata halmashauri mbalimbali katika taifa la Kenya kupitia mitindo ya kisasa ya ulagai. Wadukuzi au kipenda hackers wakionekana kuendesha mpango mzima ulagai wa aina hii. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed anatufichulia sura za washukiwa hao na taratibu wanazotumia kwenye makala maalum ya walagai mitandaoni. Wanasema mchumia juani hulia kivulini, lakini kivuli cha sasa kimejaa matapeli, wadukuzi na hata wezi wa mali ya Wakenya. Sijaanza kuishi. Ndio naanza kuishi. Sijaanza kujaribu kuishi. Lakini wakati huu msemo ambao matapeli wanatumia ni fimbo iliyo mkononi ndio iwayo nyoka. Mamilioni ya fedha zimeibwa, zaidi ya shilingi bilioni 30 zikiibwa kutoka benki tofauti humu nchini. At one point, he managed to build a virtual bank, of a whole bank. Actually, he had two, you can imagine. Maafisa wa polisi wakiutaja uhalifu huo kwa kurasa mpya uliofunguliwa na wadukuzi waliobobea kwenye shughuli hiyo haramu ya udukuzi wa mitandao au hacking kwa kimombo. Meza ya uchunguzi ya KTN inawafichua wahusika wakuu na kueleza jinsi wanavyowatapeli wa Kenya kupitia udukuzi huo. Kundi hilo la wadukuzi linaongozwa na jamaa huyu aliyekuwa afisa wa polisi miaka 8 iliyopita. Kulingana na maafisa wa polisi, operesheni nzima inaendeshwa kutoka jengo hili la Haiba hapa Nairobi. Ofisi yake ikiwa ndio stesheni maalum ya ukarabati huo. Calvin Ogalo Otieno anatuhumiwa kuongoza operesheni nzima. Operesheni ya kuzitapeli mabenki, kampuni na hata mashirika. Shirika ambalo limejipata kuzama katika mtego huo na kupoteza mamilioni ya fedha ni halmashauri ya utozaji ushuru nchini Kenya, KRA. Je, alifanikiwa vipi kuingia katika KRA?
A chain of people whom I've employed were doing software development for me, and were doing customer care. Some are doing web development, and they're totaling to 12. And most of them are on contract basis. And I normally sublet any jobs that I get for the software and penetration testing. Ogalo alitaji usaidizi wa mfanyakazi wa KRA kuhakikisha operation hiyo iko sawa. Kutana naye Edward Kiprop Lagat, msimamizi katika sekta ya masuala ya teknolojia au kipenda IT ndani ya halmashauri ya KRA. Katika barua hii ya kutathmini kazi yake kutoka mwajiri wake tarehe 23 Februari mwaka huu kwa Edward Kiprop Lagat, inamsifu kwa kazi nzuri aliyotekeleza tangu mwaka 2005 hadi 2006 na kumtaja kuwa ametimu na kuhitimu wajibu wake vizuri. Wasilojua ni mchezo wa karata unaochezwa ndani ya shirika hilo. I might look young, but the brains are old. The hardest part of now a hacker is how to jump into the banking infrastructure. How are they going to do it? Katika mashine hii maalum ya KRA ilipatikana kompyuta hii ambayo haijulikani imekuwa hapa kwa muda gani. Kulingana na mtaalam wa masuala ya udukuzi, hii ndio iliweka virusi aina ya malware ambao ulitumika kuwapa uwezo kuingia ndani ya KRA. Shughuli hii alipewa mfanyakazi huyu Ken Riaga kuhakikisha kuwa kompyuta hii imefichwa na kutoibua kope zozote. They have to befriend one of the branch business managers, of course, through the social engineering aspect. So once they have befriended the branch manager, the business branch manager, what they'll do is, of course, they'll give them some flash disk to install what we call malware. Of course, it's a malicious program. And in this malicious program, in this scenario, they had two. One that would connect the banking, the local area network to the outside world to make them to jump over to the internet. Kulingana na uchunguzi wa kitengo maalum cha maafisa wa polisi, kutoka kwa afisi hii, Edward na Ogalo walifanikiwa kufuja mamilioni ya fedha. Na si hayo tu, waliingia kwa halmashauri ya usalama barabarani nchini NTSA na kufanya usajili wa magari bila kutoza ushuru. Ogalo alipata usaidizi wa wengine wawili, Albert Komen ambaye ni mtaalamu mwingine na mfanyakazi wa zamani wa KRA David Wambugu. David Wambugu. Sio KRA tu, fedha kadhaa zimepotea katika benki tofauti humu nchini. At one point he managed to build a virtual bank of a whole bank. Actually he had two, you can imagine, with all banking operations. One in our neighboring country, Tanzania, and there was another bank in Lamu. That transacts. It transacts, it deposits, it pays workers, all that. Yeah. Afisa mkuu wa polisi ameeleza meza uchunguzi ya KTN kuwa kundi hilo limehusika pakubwa pia katika kupotea kwa pesa katika mfumo wa kulipa pesa almaarufu IFMIS. Mamilioni ya fedha za Wakenya zikipotea. Uchaguzi mkuu unapopisha hodi, sasa madai yameanza kuibuka ya udukuzi huo kupangwa katika mfumo mzima wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. People who have been accused of being capable of doing the hacking are actually associated by some of the political leaders coming from those formations. Surviving on rumor is not going to save you. Duale, you together with Uhuru Kenyatta and Ruto, you got the machinery, if you want, to determine who is responsible for any hacking that is going on. Haya ya kijiri, upande wa pili Ogalo na wenzake waliendeleza operation yao. Mara hii, wakiujaribu mtandao wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom. Kupitia arafa hii, walijaribu kuingia mtandaoni, lakini ilikuwa vigumu. Mwenzake anamjibu na kusema kuwa bado wako na MSF. MSF ni shirika lisilo la serikali ambalo hutoa usaidizi wa huduma za afya duniani.
huku washirika wakuu na wengine 16 wakikamatwa ndani ya nyumba zao. Kamera zetu zinaonyesha jinsi mfanyakazi mmoja wa KRA anakuza bangi katika njia aina yake ndani ya nyumba hii, huku maafisa wa polisi wakipata bunduki hii aina ya AK-47 ndani ya gari ya Ugalo. Bighairi ya yote hayo, swala kuu ni kuhusu sheria za Kenya kuhusu dukuzi na utapeli mtandaoni. Ugalo kwa mfano ana kesi kadhaa mahakamani, kesi ambazo mtaalamu wetu anadokeza kuwa bado sheria nchini inayumba yumba. Some of those sections were repealed. And that makes again, it motivates the cyber criminals. Yeah. So again, our lawyers or those people who make laws, they need, of course, to understand how the ICT infrastructure works, how people can steal data using the ICT infrastructure, and how dangerous that can be. We would be able to even give them early warnings, like we have no now, we don't have anything associated between us and the banks to be able to give them early warning on any impending attack. So only those institutions that we are collaborating with, we are able to do that. But we are moving forward in a collaborative framework, and I think once the cybercrime bill is published, we will be in a better position now. Hadi kufikia sasa, idara ya cybercrime hapa nchini nasema takriban shilingi bilioni 17 zilibwa mwaka 2006, huku takriban shilingi milioni 130 zikipotea kutoka benki nne humu nchini. Huku kitengo maalum cha maafisa wa polisi kionekana kupunguza makali ya wadukuzi hao. Swala hili la wadukuzi bao limewacha wa Kenya katika njia panda. Je, fedha na mali zetu ziko sawa? Hussein Mohamed, KTN News, makala maalum, walaghai mitandaoni. Na mtazamaji, baada ya makala hayo maalum walagai mitandaoni, tutaelekea moja kwa moja hadi kaunti ya Mombasa, ambapo mwanahabari mwenza Francis Mtalaki yuko tayari kuzungumza na seneta wa kaunti hiyo ya Mombasa, Omar Hassan. Tutazungumzia masuala ya chama cha Wiper, muungano wa NASA na vile vile siasa za Mombasa kwa jumla. Basi zamu hii ni yako, Mtalaki. Na mshukran sana Mary Kilobi. Kwa sasa nipo katika eneo bunge la Nyali, ambapo ni moja ya ile maeneo bunge sita ambayo yapo katika kaunti hii ya Mombasa, na hususan kama ulivyoweza kusema hapo awali ni kwamba leo basi nipo naye seneta wa kaunti ya Mombasa ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha Wiper, ambaye nitaenda kuzungumza naye nimshirikishe kwenye mahojiano haya, na hususan ni katika muungano wa NASA. Karibu sana seneta, na swali langu la kwanza ni kuuliza kwamba mnaridhishwa na jinsi mazungumzo ambayo yapo katika muungano wa NASA kuhusiana na mgombea wa kiti cha urais? Asante sana Francis. Sisi kama moja ya vile vyama vilivyoko ndani ya NASA, imani yetu ni kubwa kwamba muungano utaweza kuafikiana juu ya mgombea wa urais na yule ambaye atakuwa atashirikiana naye kama running mate. Hatuna wasiwasi, manake kila chama, kila muungano, ama kila yule ambaye ni mfuasi katika chama ama katika muungano huu ako na imani yake na ako na chaguo lake, na kwa hivyo mtu akisema lile analolitaka, sisi hatuna tashwishi naye. Kama James Orengo leo tumemwona amempigia debe Raila Odinga, hatuna shida na hiyo. Hiyo ndio demokrasia. Yeye lazima atie changamoto kwa upande wa Raila Odinga, na wengine katika vyama vingine wanampigia debe jamaa wa ANC ambaye ni Mudavadi, wengine wanampigia debe Wetangula, lakini problem ni pale wengine wanaposema inakuwa ni mambo makubwa. Kwamba sisi tukisema kama mfano tunamtaka Raila Odinga, tunataka Kalonzo Musyoka, unasikia baadhi ya watu wanasema oh, hawa wamekuwa mall, hawa wamelipwa na Jubilee. Lakini lazima demokrasia yetu iwe healthy, iwe na ile healthy, maanake iwe na afya ambayo watu wanaweza kuchukuliana yale matamshi, kila mmoja na hisia kila mmoja anazozitoa. Na pia kuna tetesi pia zimekuwa zikijitokeza kuhusiana na kile ambacho kileweza kufanyika siku mbili zilizopita, kinara wenu ambaye ni Kalonzo Musyoka akaweza kuwasilisha zile stakabadhi ambazo ni za kuwania kiti cha urais. Kwa upande mmoja au mwingine, watu wameanza kusema ni kwamba je, mnajipanga kujitoa? Nafikiri hakuna mgongano wa aina yote. Chama chetu kiliitisha
kila mgombea katika upande wa rais, upande wa ugavana, upande wa seneta, upande wa women rep, upande wa bunge na pia upande wa bunge la county. Yoyote ambaye anataka kuwania alipatiwa mpaka mwisho wa wiki hii ambayo ni leo aweze kujisajili kirasmi na chama. Na kwa hivyo Kalonzo ni mmoja wa wale ambao alikuwa anashurutishwa na kanuni zetu za kichama kutii masharti ya chama. Sasa sisi tulikuwa tayari tutamuidhinisha katika lile baraza letu kuu la NDC kwa kuwa yeye ndio mgombea wa Wiper Democratic Movement, na basi ilikuwa lazima aweze kutekeleza yale mahitaji ya mgombea kama ndani ya katika chama cha Wiper, ili ndio aweze pia wakati ako katika muungano ako na nafasi ya kisheria kuweza kuwania baadhi ya wale wa vinara wengine wanne. Na je, tukiangalia katika miungano hii ambayo ipo ni minne chini na vyama hivi vile ambavyo viko katika mwamvuli wa NASA, pia kuna ndugu ambayo watu wanasema ni ndugu mkubwa ambayo ni ODM. Je, kwa upande mwingine watu wamekuwa wakisema kwamba labda ipo wasiwasi kuhusiana na ni vipi ODM ambayo ndio ndugu mkubwa ndio wenye wanachama wengi? Unajua ndugu mkubwa mpaka wakati wa siasa iliyopita wa 2013. Tunajua vile siasa zilivyo dynamic kwamba leo zabadilika kila siku. Baada tukiingia katika muungano huu wote wale vinara wanne wanasemekana wako katika daraja ya sawa. Wote wako katika wako sambamba. Kwa hivyo tunaangalia ni nani sasa kipeperusha bendera ya NASA 2017 ndio ataweza kutuhakikishia sisi ushindi. Kwa hivyo wote kwa pamoja wako katika daraja ya sawa. Na nuni ndugu mkubwa kutokeana na matokeo ya 2013. Na zaidi hiyo pia ilipatiwa msukumo zaidi kwa vile yule aliyokuwa kinara wa ODM ndio alikuwa anapeperusha bendera ya urais. Na hivyo ukiwa una bendera ya urais una mvuto mkubwa zaidi. Na ndio tukasema safari hii yule atakayekuwa mgombea rasmi hatopeperusha bendera ya chama chake, hatopeperusha bendera ya ODM wala ya Wiper wala ya ANC wala ya Ford Kenya, atapeperusha bendera ya NASA. Maana sio mimi leo niko kwa mfano mgombea ni chungwa, upande mmoja nimeweka chungwa, upande mmoja nimeweka mwavuli. Kwa hivyo sote tutakuwa ama umchukue Kalonzo Musyoka umweke katika kwa mfano kama vile election iliyopita katika tikiti ya chungwa. Kwa hivyo sisi tutaweka kila mtu katika tikiti ya ODM, katika tikiti ya NASA. Kwa hivyo kama wewe unatoka ODM utasasa utabeba bendera ya NASA. Kama unatoka Wiper utabeba bendera ya NASA. Kama unatoka ANC utabeba bendera ya NASA. Kama unatoka Ford Kenya utabeba bendera ya NASA, ili tuweze kuwapatia wale wagombea katika nyadhifa nyingine pia usawa, na pia tuweze kupatia kila chama mvuto kwa zile juhudi zake. Na pia kuna swali lingine ambapo pia wewe ni mmoja wa washirika katika yale mazungumzo chini ya chama cha Wiper na pia katika muungano wa NASA. Yamefikia wapi ya mazungumzo? Mazungumzo bado yanaendelea, na kama vile tulisema sasa ni wakati wa hawa wagombea wote wanne vinara wetu kukutana ana kwa ana. Hii mambo ya sijui huyu sijui anajaribu formula hii, yule anajaribu formula hii, sisemi kuna ubaya na hiyo, lakini lile la muhimu ni wao sasa kukabiliana ana kwa ana na kujua kwamba wamebeba matarajio ya Wakenya, wamebeba imani za Wakenya, wakae chini wao wenyewe katika mizani zao, wanajua nani atashinda, nani hatoshinda, nani yako na ushawishi, nani hana, waweze kujadiliana kwa roho safi na kwa uwazi ili waweze sasa kupata suluhu ni nani katika wao anastahili ama ako na fursa zaidi kwa rais atakapopeperusha bendera ya NASA 2017. So langu la mwisho labda nataka nikulete nyumbani hapa katika kaunti ya Mombasa. Umesema kwamba ungependa kuwa gavana wa kaunti ya Mombasa, lakini wengi wanauliza umejipanga vipi? Nani atakuwa naibu wako? Tumejipanga. Wewe ukiangalia ule msururu wetu, si hapa Mombasa peke yake lakini pwani kwa ujumla. Wale wenzetu walipokwenda wakalala wakajihisi kwamba wao wamekuwa wafalume. Sisi tukaanza kufanya kazi. Tumefanya kazi na tumevutia na tumeweza kuwa na wengi wagombea ambao ni wasifa mashuhuri. Ukiangalia lineup yetu kutoka Lamu hadi Kwale, ukiangalia Taina River na hadi Mombasa, Taita Taveta na Kilifi, ni watu ambao wako na ushawishi mkubwa, watu ambao wako na mtazamo, watu ambao hawana kashfa za ufisadi, ni watu ambao ni watenda kazi katika masala yao manyadhifa mbalimbali ambazo baadhi yao wameweza kuzimiliki. Kwa hivyo mimi na imani nimejiandaa kikamilifu. Tuko na wagombea katika viti tofauti, tutafanyia nomination kupitia ile Wiper Democratic Movement, na tutawania kama Wiper ndani ya Mombasa County, na niko na imani kwamba ule mpangilio
wajua siasa zinashindwa kwa mipangilio. The more organized, the more likelihood of success that you have. Na mimi na imani kwamba tumejiunda na timu yetu iko tayari na sasa ni kunoa nanga na kuweza kwenda katika kile kipindi cha mwisho cha campaign. Na mshukrani sana kwa muda wako. Na basi amekuwa ni seneta wa kaunti hii ya Mombasa pamoja na katibu mkuu katika chama cha Wiper, na anasema kwamba ndio wananoa maono makali kuhusiana na kipute cha kaunti hii ya Mombasa. Na Mary Kilobi, singependa kuongeza mengi ila tu kuregesha kwako studioni. Na asante sana mwenzangu Francis Mtalaki kwa mahojiano hayo. Na basi mtazamaji, tukimalizia katika mirindimo hii leo, tunangazia majibizano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Vivyo hivyo, Rais Kenyatta na Dr. Alfred Mutua walionyesha kuwa magwiji wa ngoma za zilizopendwa. Mhariri mkuu Paul Nabiswa anaarifu. Sultan wa mji wa Mombasa Ali Hassan Joho, jinsi wanavyomuita baadhi ya watu, alitaka kujua mkuu wa nchi alikuwa mtongwe kufanya nini. Amiri jeshi mkuu akafyatua risasi zake za maneno. Sio kuja tufuatane na yeye hapa, tunafuatana na yeye afanye nini? Mimi sio bibi yake, mimi sina haja na yeye. Lakini sio kuja hapa tufuatane ati ndio ajioneshe vile yeye ni mtu mkubwa. Asicheze na sisi bwana, akicheza sisi tutamnyorosha. Kisha baada hapo Rais Kenyatta akawa mwimbaji bungeni. Safari oya. Safari ya bamba ni machero. Si yeye tu, Gavana Daktari Alfred Mutua yumo pia katika malimwengu ya zilizopendwa. Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kini hasa kisababisha chonja. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende chap chap. Lakini huko Taita Taveta, Gavana 001 Ali Hassan Joho alikuwa akijibamba jinsi wanavyosema vijana wa kizazi cha leo. Rais mzima, naibu wa rais, mawaziri, ma-PS wanaenda Mtongwe Ferry ku launch ferry ambayo ina miaka 30 na ferry mkongwe, ferry mzee, ferry ya zamani, ferry ambayo injini na waka ikizima, rais amekwenda ku launch pale Mtongwe. Sasa wanajua hayo, kama ningeenda hapo ningesimama nikamwambia wacha kutu enjoy. Haiwezekani kwa maeneo mengine mnapeleka mabilioni, kwetu mna launch ferry ya miaka 30 na ambaye hata hiyo engine ikiwashwa inazima, inapigwa na jump starter. Mazoea yana tabu eti. Naibu Rais William Ruto alikuwa akijaribu kukata kiu, ila alikuwa na mtihani. Mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu ni baba ya wengi. Lakini kabla hajasema na watoto wake kwa muda mrefu, mwenye mji aliingia. Waititu ama mimi? Anayebeba mikoba ya mwisho mirindimo ni Rais Uhuru Kenyatta akisakata ngoma ya wabaluya nje ya bunge la Senate. Utamu wa ngoma ni kucheza kama wenyewe. Paul Biswa, mirindimo. Haa, basi mtazamaji, na matumaini kwamba umeweza kuburudika hapo nyumbani.
kutokana na makala ya Mirindimu ambayo huletwa kwako kila siku ya Ijumaa na mkuu wa kitengo ambaye ni Paul Nabiso kwenye makala ya Dira ya Wiki. Na basi mtazamaji, tunakamilisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN kwa sasa. Ninapoondoka basi na mwacha mwalimu Frank Otieno akizungumzia elimu mtaani Kariadudu. Je, shule hizo zisizo na vifaa zina matumaini yapi? Hayo ni katika makala ya Dau la Elimu. Nenda zangu mtazamaji kukuandalia taarifa za KTN leo wikendi, basi tukutane mwendo wa saa moja. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Uwiti. Kwa heri kwa sasa.